Yeye amesema amtambui Ruto kama rais na Ruto ndo serikali. Nani yako na mamlaka ya uongozi kwa sasa hivi? Ni ule ambaye anastahili kukosolewa ni nani? Ni William Ruto. Kwa hivyo ni vyema Raila Odinga naye achukue jukumu lake la kama kiongozi wa upinzani kumkosoa yule. Unajua siasa ya kuwa upinzani lazima sangine unamuamusha yule kiongozi, anaweza kuwa amelala, amesahau. Unajua ukiona uongozi ni raha tupu, yuko katika ile nyumba kuu inaitwa State House. Labda uelewi ugumu ambao wananchi wanapata kule mashinani. Kwa hivyo kiongozi wa upinzani akona haki na ni haki yake kikatiba kuitisha mikutano na kueleza wananchi hali ilivyo. Tusije tukaanza kusema kwamba Raila na vuruga amani kwenye taifa kwa kuitisha mkutano. La, jana mimi sikuona maandamano. Niliona ni mkutano ambao ulikuwa na amani na utulivu, na akapata nafasi ya kipekee kutoa mawazo yake kwa kitaifa. Na nafikiri nchi ambayo ni ya kidemokrasia kama taifa letu la Kenya, hilo ni jambo ambalo tuastahili tujivunie kama wa Kenya, kwamba kila mtu wako na haki. Kule Tanzania Rais Magufuli alikuwa amesema kwamba kuna mkutano utafanyika kule. Hata alipofariki imechukua karibu miaka miwili. Mkutano wa kwanza wa kisiasa wa upinzani nafikiri umefanyika wiki iliyopita. Kweli kabisa. Kwa hivyo hatutaki kuwa kama wa Tanzania. Sisi ni taifa ambao ni la demokrasia. Tunaheshimu uhuru wa wananchi wa Kenya kuwa na kongamano na kuongea na viongozi wao. Na hiyo ndio demokrasia ambaye kwa hiyo mheshimiwa seneta kama wa Kenya tunataka.